Sasa tumefika. Yes. We are home. Welcome home, all of you. Karibuni. Hey, man, umepiga nzuri. Thank you. Senator, come. Thank you so much. Yeah. Mm. We hope utasiku itakuwa fiti, you'll enjoy. Yes. Na baraka tele tele. Demo on Facebook, how do you feel about this day today? I feel good. Nafurahia sana. Watu kufika leo kwetu wajue place natoka. Maybe mom uko na wageni leo. Tuambie ongea na wageni wako. Hai, wageni karibuni na wakaribisha nyinyi wote karibuni sana. Amen. Atua saudade mkuu wa boma. Yeah, nimefurahi sana kwa wageni kututembelea. Najua it's not as usual. Yeah. Mamu kuna message yote kwa Ugomina? Yeah. Namshukuru amekuwa msaada kwa msichana yangu. Na namshukuru sana. Namwambia Mungu aendelee kumbariki na kumuinua. Kwa sababu mbali amefika, amemsaidia sana. Na tunajua ingewezekana bila msichana wako pia kuwa anajituma huko nje. Mwongeleshi ndio huyu hapa. Nashukuru pia msichana wangu kwa na bidii. Thank you. Nyema. Unajua sasa, Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Na unapokaa tu bila kujituma, sasa unatarajia Mungu abariki nini? Lakini ujitume kwanza, ndio Mungu abariki kile ambacho unakitafuta. Sasa pia namshukuru yeye kwa kujituma. Maybe mtu anaweza jiuliza pale, ni nini unapenda sana kumhusu? Nampenda kile kitu inafanya nampenda. Yaani yeye ndio ni mdogo but anasaidia na sisters wake shule nini mahitaji. Wanapohitaji jambo lolote wanampigia simu. Hata kuliko si wasasa wanamwambia mimi tunahitaji kitu fulani. Na anasimama kwenye pengo na anawasaidia. Si kama wasasa inafika mahali anakupigia simu anakuuliza mamu unahitaji nini? Mko wazima anawachulia hali anasimama kwa pengo anawasaidia. Hataki yani mfike mahali mfinyike katika maisha. Anasimama kwenye pengo. Na pengine dada amesema demo Facebook ni mtu wa huruma sana. Hivi aona mtu ati tuseme alale njaa na yeye ako hapo atasaidia. Demo kujinyima. Ni ukweli. Ni ukweli. Acha mama tuambie. Yeah, hata akiwa mdogo wakati baba yake alikuwa na discipline wenzake. Yeye alikuwa analia, alikuwa hataki kabisa. Sasa so, ilibidi tu wakati unataka ku discipline wengine mtume twende mahali fulani kwanza. Tunajua kwamba sana. Tunajua kwamba debo Facebook pale ni comedy na anachekesha watu sana. Na dada amesema kidogo nadhani kama amechukua after that maybe amekuchukua ama. Yeah, watu wa kwetu ni sister yangu akapa hivi ni watu kuja ni makomedia ni watu wa kuchekesha na watu wa kuongea sana. Guys, I think the interview mimi wanakaa kama muende wajipange. Unaweza niuliza anything was that? Huyu ni sister yangu. Oh, this is the your sister. Yeah. Okay, nice meeting you. Naweza sema ni kwa sababu ma Facebook tumaliza aenda prepare. Au ni mama waenda prepare juu kinaona wanakaa. Mimi naweza wapige ndio lakini sure. UMC pia anakaa mtasingetaka wakoje kama mama wajipange. Yeah. Mama aenda mjipange. Acha sister yake na msichana. Anaongea na mama chana afuende. Oh. Si kama familia ya mama, si ni kushukuru. Nikuambia tu Mungu asante mahali amefikia msichana wetu. Hatuna maneno ni neema ya Mungu. Na ni kumuombea. Tumeshukuru sana. Asante sana.